Watu wenye ulemavu nchini Tanzania wanakabiliwa na hali mbaya kiuchumi, huku wakiwa nyuma kwenye fursa za maendeleo, hali inawafanya wengi kunyanyapaliwa na kuwategemeza kwenye jamii. Taarifa zaidi na Makrina imeandaliwa. Ulemavu ni hali ambayo yoyote anaweza kukutana nayo hata kama hakuzaliwa nayo. Nchini Tanzania, watu wenye ulemavu wanaonekana kutupiwa nafasi sawa na wengine katika fursa zinazotokea, hasa katika maeneo tunayoishi. Na hii ndiyo sababu iliyokusanya walemavu takriban 600 jijini Dar es Salaam. Lakini nini hasa hutokea fursa zinapokuja kwa watu wenye ulemavu? Serikali na wadau wote wanaosimamia huduma ya kutaka kuwakomboa watu wenye ulemavu waangalie vitu vitatu. Cha kwanza, kuwapa fursa. Cha pili, kuwapa maeneo ya kuhakikisha kwamba zile fursa zinazalisha kutatua changamoto walizonazo. Sawa. Cha tatu, kuwatengea maeneo ya kuweza kuwasilisha maendeleo ambayo wanayahitaji zaidi ili kuweza kukomboa familia zao, kwa sababu sisi watu wenye ulemavu ni sehemu ya jamii. Kwa sisi watu wenye ulemavu, hasa sisi ambao hatuoni, tunapata changamoto hasa tunapotaka kupata mikopo. Kunakuwa na maswali mengi. Kwa mfano, mimi nataka nikope bajaji. Nikifika kule wananiuliza, je, hiyo bajaji utaiendesha vipi na wewe mwenyewe hauoni? Na endapo tunapoenda kumuona, tunapokutana na dereva anakuambia kwa siku unatakiwa nikulipe shilingi 20,000. Na katika ile 20,000 rejesha shilingi 10,000. Kwa hiyo unakuta ile 10,000 ndo unatakiwa itumie katika matumizi yako ya nyumbani, lakini bado utumie kwenye service. Kwa hiyo hiyo inatupa wakati mgumu sana. Na unakuta kwamba hicho kipato kinakuwa ni kigumu, watoto hawaendi shule kama inavyotakiwa, kodi za nyumba, maana sisi tuna majukumu kama watu wengine. Ukosefu wa taarifa za mitaji na fursa mbalimbali katika maeneo ambayo tunaishi bado ni changamoto kubwa kwa watu wenye ulemavu. Hali ya kiuchumi sio nzuri kwa watu wenye ulemavu. Ukizingatia watu wenye ulemavu wana changamoto nyingi sana tofauti na watu ambao waliotimilika kiafya. Kwa hiyo hata katika kutembea, yani yeye anakuwa mtu mwenye ulemavu anakuwa tofauti na mtu mwingine. Upandaji wa daladala umekuwa mgumu, ufanyaji wa biashara umekuwa mgumu. Kwa upande wa serikali za mitaa na kata, hufanya nini pindi fursa zinapokuja ili wenye ulemavu nao waweze kupata nafasi sawa na wengine? Na kwa nini kundi hili mara zote limekuwa likiwekwa nyuma? Tunahitaji kuunda vikundi vya wananchi wenye ulemavu. Sasa kata yangu mimi naweza kama nina mtu mmoja, lakini mikopo ile ilikuwa inatoka kwa muongozo unaosema vikundi. Yaani lazima pawe na wananchi wenye ulemavu wasiopungua 5. Sasa unaweza kukuta kata moja ina mtu mmoja. Kwa hiyo kwenye kata yangu siwezi awezi kupata ile fursa, lazima tutafute na kata nyingine na kata nyingine waunganishwe wapate kikundi cha watu 5 au zaidi ya watu 5. Sasa unapomuunganisha kutoka kata hii, kwamba ukaungane na mtu wa kata nyingine na kata nyingine, wao wenyewe kwanza wanapata hofu, kwa sababu anakuwa hana uhakika na kundi lile analojiunga nalo, kwamba inawezekana kwamba akajiunga nalo halafu baadaye wenzake wakashindwa kulipa na anaona kwamba anaishi naye eneo tofauti kabisa. Lakini tunajitahidi sisi kama madiwani kuwaelimisha kwamba hata kama anatoka kata nyingine, mradi tu anatoka ndani ya halmashauri ile, haina tatizo. Sisi kama baraza la madiwani, lakini kama halmashauri, tutajitahidi kuhakikisha kwamba 5 wale, hata kama wanatoka kata tofauti, wanapata hiyo fursa. Lakini pia namna kurejesha na marejesho tunawasimamia. Maafisa maendeleo wanafanya kazi nzuri kwa kuwasiliana wenyewe kwa wenyewe, kata kwa kata, ili kuweza kuwaunganisha. Kujitegemea kiuchumi kwa watu wenye ulemavu bado ni ugonjwa unaohitaji tiba, kwani wengi wana hali mbaya kiuchumi na wengine hawajiwezi kabisa na kuishia kuwa ombaomba barabarani. Makrina Siovelwa, Kasri la Kikeke, Crown Media. 92.1 Crown FM, Dar es Salaam. 92.1 Crown FM, Zanzibar. Saa 1:05 tuko na mweka hazina kutoka chama cha watu wenye ulemavu wa ngozi, bwana Abdullahi Omari. Umemwona kwenye taarifa hiyo, lakini tutazungumza naye changamoto ambazo wanakabiliana nazo. Ruki, twende Dodoma kwanza, ambapo Traveler Bang yupo huko akiko kwenye msiba wa Mandojo. Traveler, mambo yanaendaje hapo nyumbani?
Hello, traveler. Hello. Hey, traveler, uko hewani. Tuambie kitu gani kinaendelea hapo msibani. Muda huu niko na ndugu zangu hapa, mamangu Dokiwa Saslaus, lakini pia na Lili wa Bishanga wako hapa pia msibani, lakini tulipata nafasi ya kutembelewa na waziri na baadhi ya watu wengine wa Bongo Flava ambao wana namna gani pia wanatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki hapa. Kwa sababu tuko na Dokia hapa. Sasa Dokia anaweza kuzungumza walao maili matatu kutoka hapa. By the way, kasri la kikeke liko hewani na wanakusikiliza sasa hivi. Mimi natamani kujua tumekuja tu hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunatoa pole kwa wafiwa, lakini pia kwa mwanamuziki ambaye amefariki, ambaye ametoka, bwana Mandojo ama marehemu Mandojo. Kuna ukaribu wote ambao ulikuwepo kati yako wewe na marehemu Mandojo? Okay, kipindi kwa Mandojo ana hit, sijawahi kuwa karibu naye. Mpaka ile wakawa nilikuwa kufanya shughuli zingine, sijawahi kuwa karibu naye. Karibu naye Mandojo nimeupata nikiwa naye hapa Dodoma. Yes, kwa kumuona live, hata kipindi kile wanapofanya performance kwa iko na online live. Nimewahi kuona online live, ilikuwa kwenye ile Bongo Legends. Okay. Ambao wasanii wa zamani tulikusanyika, tulikuwa tunafanya tamasha letu moja kubwa pale, ilikuwa Sigara. Yes. Ndio nilionana naye for the first time. And then the second time nikaona naye Kariakoo. Kariakoo barini nilikuwa nimeenda kwa kuna mechi ya Simba na Yanga siku hiyo. Oh yeah. So nilikuwa nataka nitoke kivingine nivae cape. Kwa hiyo nikaa nimeenda Kariakoo kutafuta cape. Niko mtaani mkutaa Kongo ndo nikakutana naye. Yeye akanikumbuka, akanisalimia. Vipi sister, mambo ami fulani, nani mzangu? Unajua napenda kuvaa cape peke kwa nyuma hivi. Oh yeah, true. Ndojo hapa akajirudisha cape, ananiambia, "Ah, okay. Niambie unatafuta nini? Mbona uko hai hai?" Ndio nikamuelezea natafuta cape, akanitafutia cape za kijanja. Ananiambia mimi niko squeeze kari yako, nafanya mishemisha na duka langu la viatu, sio nini. Niko hapa. Na bangaiza bangaiza. Okay, poa. Akanipeleka kwenye duka, akanipa na viatu. Akanipa na viatu, akanisindikiza mpaka mbele mbele huko, akaniwaacha. Okay. Yeah, sasa tukapotezana tena. Nikaja kuona naye tena, it was mwaka jana. Last year nimekutana naye Loyo. Loyo pale alikuwa kwenye band ya Bushoke band. Ilikuwa ndo anaenda pale kufanya performance. Tukakutana pale. I do remember performance, it was very good. Watu walikumbuka kitambo sana, unajua age wanaoenda Loyo ni those age zetu, eh? Yeah man, umri fulani umekwenda. Umri fulani. Kwa hiyo ukipigiwa ile nikupe, nikupe nini mpenzi. Bwana. Yeah, yani watu wana vibe lile. Alitunzwa pesa mingi sana, I do remember. Yani watu walikuwa kama umeamsha tena ile, yani Bongo Flava ile ya kitambo. Oh yeah. Yes, kwa hiyo tukakutana pale, tukapiga piga story, nikaenda kama mbili mara tatu. Tukawa tunapiga piga story, kaja tukamwongea naye mara mwisho, mwongea naye live, akaniambia kwamba anataka kuhamia Dodoma. Oh yeah. Atoe biashara zake kule, business alete huko Dodoma. Oh yeah. Unaona Dodoma kuna fursa. Hivyo tukawa tumepiga piga story mbili tatu. Oh okay, yeah. Nikamwambia ya kweli kuna fursa, tukabadilishana mawazo hapo. So the last time kabisa nimeongea na Ndojo, I was kwenye final yangu ile ya pamoja na Mama Cup. Oh, ile ligi yangu ya mpira wa miguu ya Mama Samia. Tulikuwa tumefanyia hapa Dodoma viwanja vya Changombe. Kwa hiyo so ilikuwa final, lazima kwenye final huwa naitaga ma artist. Kwa hiyo nikamwambia yeah, kwa ajili ya performance kunakuwa kuna ile nini, kunakuwa before nini, kunakuwa kuna entertainment. Kwa hiyo nikampea hiyo job, akanitumia picha, nikatengeneza posters. Hivyo ndo it was last time kumuona au kuna kuongea naye Mandojo kwa phone. Oh yeah. Yeah, na bahati mbaya hakutokea. Okay. Yeah. So, tuko pia na Bilili, Lili wa Bishanga bana, naye yuko hapa. Yeye bana ni kwa Dodoma, amezaliwa hapa, sio amekulia hapa. Lakini pia ameshiriki kidogo michezo kadha wa kadha na baadhi ya wasanii wengine wa Bongo Flava kama Bushoke, marehemu Albert Mangoya, naye yuko pia msibani, amekuja kwa ajili ya kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wamehudhuria kwenye msiba huu. Bilili, kwanza tuambie, kuna ukaribu wote uliokuwepo nao baina yako wewe na marehemu Mandojo?
Hapana, hatukuwa na ukaribu wote wa hivyo, ila tulikuwa tunajuana kama wasanii na watu ambao tunaonana mara zote tukiwa Dodoma. Hatukuwa na ukaribu wote kabisa. Unaweza kukumbuka labda mara ya mwisho mmewahi kukutana wapi au kwenye event ipi? Nakumbuka mara ya mwisho kabisa tulikutana kwenye nani ya Mwenge, kwenye mkesha wa Mwenge hapo hapa Dodoma. Mkungu Dodoma hapa. Mimi nilikuwa niko pale na yeye alipita, na bahati nzuri ni mtu ambaye akikuona hawezi akakupita. Kwa hiyo alikuja tukasalimiana, akaniambia mimi niko hapa, tukaongea. Nadhani ndio ilikuwa mara ya mwisho sikumuona tena mpaka nilipokuja kupata hizi taarifa za msiba. Taarifa za msiba umezipata ukiwa wapi? Taarifa za msiba nimezipata nikiwa Nzuguni. Kwa sababu mimi niko Nzuguni kule na shughuli zangu. Kwa hiyo nilikuwa napita nikawa nasikia watu wanasema kuna msanii amepigwa hivi na hivi. Na katika kufuatilia nikaja nikaambiwa kwamba ni Mandungu. Unaona? Kwa hiyo baadaye pia nikawa niko nyumbani, Dokia akanipigia. Akaniambia, "Lela, una taarifa zozote?" Nikamwambia ninazo. Kwa hiyo inakuaje? Nikamwambia kwa hiyo inabidi tuende msibani. Kwa ndo tukaanza kufuatilia sasa msiba uko wapi. Baada ya kufuatilia ndo mpaka tukawa tumefika hapa msibani. Doki, wasanii mbalimbali nimewaona hapa. Nimemwona Ben Paul, by the way, nimemwona Domokaya, nimemwona Mansuli, nimemwona TID. Kumekuwa kuna story sana za baadhi ya wasanii kuchagua aina ya misiba kwenda na kuhudhuria. Katika kile ambacho umekiona kwa wasanii hapa, una lolote la kuzungumza kwenye industry? Sina lolote la kuzungumza. Wewe mtu kama anachagua maisha yake hayo hivyo, unajua msanii huwezi kumbadilisha, you know? Kwa sababu ni mtu mzima, mtu na maisha yake. So me, I'm trying to do my best. Though I can't teach an artist eti afanye vile ambavyo mwambea, kwa sababu anajua hii nzuri, hii mbaya, hii black, hii white. So tunaenda hivyo. Okay. Kikeke King, bana, niko hapa maeneo ya Ndachu, Dodoma. Sana. Kama unatusikiliza vizuri, kama una lolote la kuweza kuuliza, niko na Bibi Edoki, naye amekuja hapa msibani, lakini pia niko na Lili wa Bishanga. Ama Leila wa Bishanga. So kama kama una lolote la kuuliza, karibu sana. Kwako wewe, Traveler Bang, tumeambiwa mnajua ratiba ikoje ya mazishi na ripoti ya polisi imekishatoka hivi? Ripoti ya polisi bado haijatoka rasmi, lakini mchana kwenye The Throne tulizungumza na Dula na Lesa pamoja na msemaji wa familia, akatuambia tayari walikuwa wameshajipanga kama ndugu kwamba wataenda kufanya mazishi maeneo ya Manyoni pale, lakini haijulikani ni lini, kama maybe ni kesho na muda gani. Kwa hiyo walikuwa wanasubiriana ndugu wote akiwemo kaka yao mkubwa pamoja na baba yao mdogo kuweza kuwasili hapa, alafu ndio wapange ratiba, lakini eneo ambalo utahifadhiwa mwili wa Mandojo ni Manyoni, Singida pale. Naam. Asante sana, Traveler, kama kutakuwa na chochote tutarejea kwako kabla ya kutoka saa 3 ya usiku. Lakini niwape pole wote pamoja na familia ya ndugu wa Mandojo hapo Dodoma. Poleni sana. Shukran sana na kongole sana. Chochote kile mtakachokihitaji, tuko sawa kuhakikisha mnapata update zote kutokea hapa Dodoma. Kasri la Kikeke bwana. Asante sana. Tisi na mbili nukta moja FM. Unasikiliza Kasri la Kikeke na Ruki. Kama masihara hivyo. Mtu kaondoka. Unajua kuna kitu Doki alikuwa anadisia hapa, hata mimi nilishapitia situation na Ndojo. Hata mimi aliwahi kunipa viatu. Nilikwenda Kariakoo, nilikuwa nafanya shopping, nikakutana naye, yeye ndo akanikumbuka. Ruki, mambo, unatafuta nini? Nikawaki nani? Ndojo, mdogo wangu, njoo sasa, unatafuta nini? Alafu na miguu fulani hivi, njoo leo nikublesi viatu. Kwa akanipa viatu, akaniambia kuna viatu fulani hivi unavipendaga, nikiagiza tu mzigo nitakushtua. Na that was our last conversation. But it's sad. Mi mara mwisho ulikuja kuperform London, huwezi kuamini. 2008 kama sikosei. Yeye Domokaya pamoja na JD tukaenda kuangalia show yao, kuna ukumbi mmoja karibu na Wembley. Lakini nafikiri ndo mara mwisho nimemwona miaka yote hiyo. Yaani nashukuru Mungu ilikuwa ni kwenye 2000 za mwanzo. 2021 kama sikosei. Yeye juzi kwenye usiku wa Legends ukwepo. Hapana. Nakumbuka kati ya mara mwisho wa Wales. Nilikuwepo, sikumuona. Alikuwepo?
Wao walifanya Mandoji na Mukawe walifanya performance. Hapana, mimi mwisho nilikwenda ilikuwa ya kina. Wao ilikwenda ya J Melody. Ulikuwa bado pale ubalozi wa Faransa. Usiku wa Legends ulikuwa bado tuko hapa kwenye show. Kwa I think wakati wanaperform, maana walianza mapema. Sisi tulikuwa tunamalizia show. Kwa hata kama alikwenda muda umeshasogea. Yes. Namkumbuka hivyo bwana. Asante sana. Kama nilivyowaambia, tupo na Mweka Hazina kutoka chama cha watu wenye ulemavu ngozi Tanzania, Abdullahi Omari, na tunaangalia mkutano ambao umefanyika leo, ukiangalia fursa za maendeleo na hali inayofanya walemavu wengi, watu wenye ulemavu kunyanya paliwa. Karibu sana bwana Omari. Kitu gani hasa ambacho pengine kimetoka kwenye mkutano leo? Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nachukua fursa hii kumshukuru Mungu na kushukuru kupata fursa ya kuongea katika kipindi hiki. Leo nashukuru vile vile jitihada zinazofanywa na taasisi ya Dada Ikupa, Stella Ikupa Foundation, ambayo imekuwa ikikutanisha watu wenye ulemavu kwa ajili ya kuangalia mahitaji nini na fursa ziko wapi. Sasa leo lengo kubwa ilikuwa ni kuangalia fursa zilizopo kwa watu wenye ulemavu, lakini vile vile na changamoto zipi ambazo zinawakabili watu wenye ulemavu. Katika mambo ambayo yameweza kuangaliwa pale, ya kwanza ni namna gani ya matumizi ya mitandao ya kijamii, lakini vile vile kulikuwa na namna ambavyo watu wenye ulemavu walikuwa wanahamasishwa ili kujitambua na kuweza kuzifukuzia fursa ambazo zinazojitokeza. Lakini maneno mengi ya watu wenye ulemavu yalikuwa yanajitahidi kuzungumzia kwamba fursa zinawezekana zikawa zipo, lakini upashanaji wa habari au ufikikaji wa habari kwao pamekuwa ni changamoto. Kwa kweli mkutano ulikuwa ni mzuri sana. Watu wametoa hoja nyingi sana, pamoja na kwamba watu tulikuwa wengi, muda ulikuwa mfupi, lakini mambo muhimu yameweza kuzungumzwa pale ambayo kwa namna moja au nyingine yanaunganisha watu wenye ulemavu na kukuza uwezo wao na uelewa katika kuzifikia fursa mbalimbali. Kabisa, na mikutano kama hii ni muhimu sana katika kuondoa unyanyapaa na kuleta fursa, sio? Mikutano hii ni muhimu sana, na hasa ni katika kuwajengea uwezo. Unajua jamii ilivyo, inawaangalia watu wenye ulemavu kwa mtazamo wakati mwingine ni wa huruma, ambayo wakati mwingine inadumaza. Sawa, huyu hawezi kufanya hiki, huyu hawezi kufanya hiki, huyu amwangalieni tu, jambo ambalo ndugu Kikeke, ulemavu ni muonekano, lakini sidhani kama mtu ana moyo una ulemavu. Sidhani mtu ana akili na ulemavu. Sidhani kama mtu ana kipaji chenye ulemavu. Sawa. Sasa huyu mtu anaelelewa kwenye mazingira yale ya kudekezwa kupita kiasi, alafu akawa na mwingine labda kwa namna moja au nyingine akanyanyapaliwa kutokana na mila na desturi, wapi anaenda kuosha ile hali yake ya kisaikolojia? Kwa hiyo tunapokutanishwa watu wenye ulemavu walio wengi, moja ya faida kubwa, kwa sababu tumetoka kwenye malezi tofauti tofauti, utakuta huyu mwalimu, huyu kumbe ana masters, huyu mkulima, huyu mfugaji. Sasa yule ambaye amelelewa kwenye mazingira fulani anaona kumbe mimi naweza. Kwa hiyo kile kipaji chake ndicho kinachoanza kujitokeza. Sasa unaweza kikajitokeza kipaji au kajitokeza uwezo, unapambana sasa na fursa ya kupata aidha uwezesho kama elimu, au uwezesho kwa maana ya mtaji, au uwezesho kwa maana ya kuunganishwa. Kwa mfano tuna watu wenye ulemavu wasanii. Sawa. Hivi ni nani ambaye anaweza kumwangalia kwa haraka haraka kiziwi au mtu mwenye ualbino akasema huyu ana uwezo fulani? Yani mpaka ione tabu, yani ifike kwa tabu sana. Kwa hiyo changamoto kama hizo ndizo ambazo zinapelekea kwamba kuona hii mikutano ni ya muhimu sana, lakini mikutano hii inakuwa na faida kubwa sana. Kwa mfano leo tulikuwa na madiwani, tulikuwa na watu tofauti tofauti. Madiwani ni sehemu kubwa sana ya jamii ambayo inaunganisha wadau. Kwa hiyo kwenye ule muungano unasaidia madiwani nao kupata hali halisi ya watu wenye ulemavu. Lakini kabla sijamaliza ndugu mtangazaji, tunapozungumzia ulemavu wa ngozi, ualbino, ulemavu wa ngozi ni sehemu ndogo tu. Lakini uhalisia unaposema ualbino ndio unaitamka ile halisi ambayo inakusanya macho na ngozi.
Kwa hiyo unaposema ulemavu wa ngozi, kuna wenzetu wenye psoriasis. Mm. Ambao wale ndio walemavu wa ngozi, kwa maana tatizo lao ni ngozi tu. Hii ni albinism. Albinism, na katika Kiswahili ili kuondoa maneno ya unyanyapaa na nini, Kiswahili kimetoholewa ni ualbino. Kwa hiyo hata chama chetu sasa hivi kinaitwa Chama cha Watu Wenye Ualbino Tanzania. Mtu ni mtu mwenye ualbino. Kundi ni watu wenye ualbino. Jamii ya watu wenye ualbino. Kwa hiyo tunajua kwamba wengine wanaweza kusema kwa ni hii si lugha tu, kwa ni Kiingereza ni hivi na hivi. Na kwa ndugu mtangazaji, napenda kusema hata kamusi zinazotolewa zinatolewa kuwakuta jamii wanazungumza lugha gani. Kwa hiyo ile lugha wanayoikuta pale, hata kama ni ya kunyanyapaa, lakini wao ndio wanaona lugha ambayo inawakilisha kundi lile. Kwa hiyo sasa katika lugha halisi ya kwetu sisi ni watu wenye ualbino. Kiswahili safi kabisa, wala ukitumia hiko hakina maana. Nashukuru sana kwa ufafanuzi huo, kwa sababu wakati mwingine ilikuwa inaleta utata na watu kuna kujua waseme vipi, lakini asante sana kwa hilo ambalo umelisema. Unyanyapaa umepungua kwa kiasi gani mpaka sasa, yani ukiangalia labda na miaka 20 iliyopita? Naweza nikasema umepungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mimi mwenyewe nakaribia miaka 60 sasa, si ndio? Lakini nimekulia Dar es Salaam hapa. Una miaka 60 wewe? Nakaribia miaka 60. Nakaribia miaka 40 hivi. Bado kama miaka 40. Nakaribia bado kama miaka 40. Siko vizuri sana. Unaelewa bwana? Ndio. Lakini nakumbuka Dar es Salaam hapa ilikuwa ukiingia kwenye basi wakati ule tunapanda DMT Buda Kamata. Sawa. Unaingia kwenye basi, kwenye kitu utakachokaa haji mtu kukaa. Ndugu yako unaongozana naye, anaulizwa bwana huyu ndugu yako, anasema hapana. Sawa. Anakukana kabisa. Anakukana. Hasa kutokana na mitazamo hiyo hasi iliyokuwepo wakati huo. Kwa hiyo naweza nikasema watoto ambao wa sasa hivi hali ya unyanyapaa imepungua kwa kiasi kikubwa. Yaani uelewa wa jamii umeongezeka. Lakini huu uelewa wa jamii umeongezeka mijini. Sawa? Na vijijini kinacholeta tabu kidogo sasa hivi ni mila na desturi. Kwa mfano, unakuta mtu labda ametoka katika mila ambayo kukutana na mtu mwenye ulemavu aina yote au ulemavu wa ualbino ni mkosi, si ndio? Kwa hiyo pamoja na kwamba atakuwa na nafasi fulani ya maamuzi, atakubali kutokana na miongozo, lakini ile hali halisi aliozaliwa nayo inachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo ule muda unakuja kuisha kwa sababu ya muingiliano. Sasa unakutana na Abdilai asubuhi, labda ndio bosi wako ofisini, na wewe kukutana na mtu mwenye ulemavu ni tatizo. Na yeye lazima uripoti kwake inakuwaje. Kwa hiyo unajaribu siku ya kwanza, siku ya pili, ikishafika mwezi hivi unaona kumbe ni mambo ya kawaida tu. Unaona? Kwa hiyo unyanyapaa bado upo kwa sababu wengi tumetoka kwenye culture zetu. Lakini unapungua kwa kiasi kikubwa, hususan katika hali halisi ya muingiliano. Ili ningependa nilizungumzie hata upande wa elimu. Kwa mfano, watu wanasema hawa wapate elimu kwenye eneo lao. Kwetu sisi watu wenye ualbino na jamii ya watu wenye ulemavu kwenye ujumla, ule mchangamano wa mikusanyiko aidha ya watoto au ya shuleni inaondoa kwanza unyanyapaa wa awali, kwa sababu siku ya kwanza mtu atakugusa hivi kuona ngozi hii labda inatoka. Siku ya pili atakukaribia, siku ya tatu atakuuliza swali utamjibu, siku ya nne anakuuliza yeye, sasa anakuwa ni rafiki. Kwa hiyo ule mchanganyiko wa kwanza unaondoa unyanyapaa ndani ya jamii ya ule muingiliano. Kwa hiyo tunahitaji sana tupate shule jumuishi ambazo zitakazozingatia mahitaji stahiki ya kwetu. Kwa mfano, mimi nina low vision. Kwa hiyo ninapokuwa shuleni na uono hafifu. Ninapokuwa shuleni, mwalimu anahitajika kujua tatizo langu, sio mimi kutangaza tatizo langu. Kwa hiyo nisogezwe karibu na ubao mpaka kwa kiwango ambacho nitasema hapa sasa ni sawa. Lakini kwenye mazingira ambayo bado lazima mwalimu awe karibu na mimi ili aweze kukidhi, na low vision na uono hafifu, lakini vile vile siwezi kukaa kwenye watu wanasema mwanga. Sawa. Lakini kinachoumiza kwa watu wenye albino sio mwanga wa jua, ni mionzi ya jua inayoitwa ultraviolet rays. Hii mionzi ambayo hata nikikaa wengine wanaona wakati ule labda wa mawingu anasema leo hali ni nzuri tu pita, lakini inawezekana wakati wa mawingu ndio kuna mionzi mikali zaidi kabisa. Kwa hiyo hizo changamoto zikitatuliwa basi mchanganyiko utakuwa. Lakini unyanyapaa na wenyewe umepungua kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu ya uelewa na mikusanyiko na elimu. Kwa sababu mimi kwa mfano hapa mimi nilivyo, si ndio? Ndio. Navyoongea
siongei kama mtu mwenye ualbino. Sawa? Yeah. Na jamii kikubali kile nacho kiongea, hali yangu itabaki ni kuonana tu. Kabisa. Kuna nimesikiliza kidogo mkutano wa leo. Kumekuwa kuna malalamiko hususan kwa walemavu wanawake wanapokuwa wajawazito, wanapata adha wanapokuwa kwenye vituo vya afya. Wewe kama kiongozi na kupitia kituo kama hicho, unatoa rai gani kwa uguzi na baadhi ya vituo vya afya? Asante ndugu mtangazaji. Ndio ile nilosema mwanzo kwamba wahudumu wa afya ni sehemu ya jamii wanayokwenda katika hivyo vituo vya afya. Mhudumu wa afya anasema, ai maskini. Hasa sisi wanaume ndio tunalaumiwa sana. Wanaume hawana maana kweli. Hata huyo amempa mimba. Sindio? Sasa unafikiri kwamba ile sio haki yake ya msingi. Kwa hiyo ni haki ya msingi. Rai ya jamii yote inayotoa huduma iangalie utu kwanza na istafsiri muonekano. Unapomwangalia mtu, amini kwamba huyu mtu anafikiri, huyu mtu anaona, huyu mtu anawaza, huyu mtu ana uwezo. Sawa. Kwa hiyo ukizingatia hivyo vitu, utagundua kabisa chochote utakachomfanyia, utamfanyia na sawa na mtu asiyekuwa na ulemavu. Kuna maneno watu wanasema utamfanyia na sawa na mtu wa kawaida. Hilo neno mimi huasipendi kulitumia. Mtu mwenye ulemavu, asiye na ulemavu, wote ni wa kawaida. Kabisa. Sababu zile huduma za msingi za kibinadamu wote tunazo. Unaona? Kwa hiyo rai yangu ni kwamba huduma yoyote anayetoa huduma asitizame hali, aangalie hitaji. Ambalo kama analohitaji mtu mwingine ambaye ambaye hana ulemavu au hana hali ile inayoonekana kwa wakati ule. Na kila mtu ana haki ya kila mtu ana haki ya kuthaminiwa utu wake. Lakini kila mtu ana wajibu kwa mwenzake. Mimi na ualbino, ualbino wangu hauna sababu ya mimi kumnyanyasa mtu mwingine kwa kupitia ualbino wangu. Kwa hiyo ile ni haki, ile ni wajibu wangu mimi kutambua haki za mtu mwingine. Sawa. Lakini yule mtu mwingine ana haki ya kwa, ana wajibu wa kuangalia haki zangu mimi ni nini. Na si lazima labda mtu mwenye ulemavu azungumze yeye, jamani mnaniona mimi, nisaidieni. Jamii ione kwamba huyu anahitaji huduma gani. Lakini katika hizi huduma ambazo tunazoziangalia, si vyema sana kwa mtu mzima kumpa msaada wa moja kwa moja, labda kulingana na hali ilivyo. Dhamira kubwa ya kuweza kuwapa watu ndio hizi, kwa mfano fursa tulizokuwa tunaziangalia leo za kiuchumi. Ni namna gani mimi nitakavyoweza kupata mtaji utakaoniwezesha? Ni namna gani nitakapopata fursa ya kuendesha ule mtaji wangu? Ni namna gani nitakavyoweza kuweka akiba za kuweza kunifanya na mimi niweze kutegemewa ndani ya jamii ambayo naishi nayo na kumaliza mahitaji yangu ya msingi na yanayohitaji. Na ndio swali langu nilikuwa nataka kujia hapo hapo inapokuja kwenye swala la fursa. Watu wenye ulemavu wote ule wanatengwa kwa kiasi gani, ama kwa kuonewa huruma tu au kwa kuonekana labda pengine hawawezi kutekeleza mambo fulani? Fursa, ndugu mtangazaji, ina namna nyingi. Fursa kwa sababu tunazungumzia biashara, lakini kuna fursa hata ya ajira. Ndio, nazungumzia na ajira pia, fursa zote hizo ndio. Naona. Kutengwa kuna namna mbili. Kuna kutengwa kwa huruma na kuna kutengwa kwa kunyanyapaliwa. Sawa? Kwa hiyo muonekano wa kukubali kunategemeana sana na huyu mtu amekuwa katika makuzi gani. Tazungumzia mfano, sitoweza kutaja majina. Sawa? Kuna binti ambaye alimaliza chuoni vizuri tu na akawa na sifa nzuri tu kulingana na vyeti alivyonavyo. Mwenye kampuni akasema okay, mimi nahitaji mtu mwenye sifa hizi. Mwalimu wa chuo aliyomfundisha yule binti akasema okay, nitakupa mtu, akampeleka yule mtu. Yule mwenye kampuni akasema okay, akamuita mke wake. Mke wake akamwangalia yule binti akasema, sasa utafanyaje naye kazi? Mimi siwezi kukubali. Mume wake anamwambia, lakini vyeti alivyonavyo hivi hapa, sifa anazo. Huyu bwana pana. Mwanaume yule mwenye kampuni ambaye ni mkurugenzi akasema, mimi nasema huyu atafanya kazi hapa. Sawa. Ndani ya wiki moja yule ambaye alikuwa anamkataa ndio akawa ni rafiki, kiasi kwamba yule asipokuja kazini yule kazi haziendi, kwa sababu aliwajaribu kuelekeza mifumo, hiki ukiweka hapa, ukifanya hivi utakuwa hivi. Akaweka mifumo ikawa mizuri sana. Kwa hiyo akamkubali na mpaka leo ni marafiki sana na yule mama. Kwa hiyo unajikuta kuna ile dhana ya kwamba hawa wawezi, sio kwamba kuona tu kwamba labda ni mila na desturi, lakini ule mtazamo kwamba
Sasa hawa hawawezi. Lakini mtazamo wa pili, yani mimi kampuni yangu nionekane nimeajiri mtu wa namna hii, huo sasa ndio unyanyapaa na kujitafsiri kama katika hali nyingine. Lakini ni kweli kwamba watu wenye ulemavu walio wengi waliopata ajira stahiki wamekuwa ni watendaji wazuri sana kwenye kazi zao, kwa sababu wanaamini kile wanachokifanya ndio kitakachoweza kuwakomboa kwenye maisha yao. Labda mfumo mzima ukoje hapa, kwa sababu kwa uzoefu wangu mimi kuishi Uingereza, ukienda kuomba kazi kama kuna fomu unajaza, inabidi useme wewe asili yako ni nani, kama ni mtu mweusi au ni mweupe, au kama ni kama ni mlemavu au kama ni Muislamu. Kwa hiyo kuna hizo hapa, hivyo vigezo vinatizama, na madhumuni hasa ni kuhakikisha kwamba kila mtu anapata fursa sawa, ili watu wa aina moja tuasiishie kuajiriwa. Hapa mifumo iko vizuri sana. Mfano, unaambiwa katika kufanya usahili, kama maksi za kawaida ni 90, kwa mtu mwenye ulemavu inatakiwa iwe 75 au 60. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza, sawa. Lakini ya pili, kwenye ajira lazima uangalie kwanza haya makundi, kwa sababu sheria nchi yetu inasema kwamba, sheria watu wenye ulemavu inasema kila penye watu 20 asilimia 3 ya watu hao apatikane mtu mwenye ulemavu, sawa. Kwa hiyo sasa hii inaonyesha kwamba mifumo iko vizuri, lakini mifumo hii bado waajiri binafsi, aidha kwa kutokuijua au kwa kutokuwakaribia watu wenye ulemavu, au kutokana na dhana ya ile, kwa sababu tulivyoenda katika uchumi wa kibiashara, watu walikuwa hawaangalii jamii, walikuwa wanaangalia mapato, kwamba mwingine anasema nikimwajiri mtu mwenye ulemavu nitalazimika kumnunulia wheelchair, nitalazimika sijui kuangalia hivi, nikimwajiri asiona itabidi msaidizi. Lakini mifumo iko vizuri sana, na hata katika hizi poto za kuomba ajira poto, zina maelezo kabisa una aina gani ya ulemavu. Bahati nzuri tu kwenye mifumo yetu hapa sidhani kama wanauliza dini, na wala na kabila sidhani kama wanauliza, sawa. Lakini ile una ulemavu aina gani, unajibu. Una changamoto zipi, unajibu. Lakini mifumo hii inazingatiwa sana labda katika ngazi ya serikali, huko kwenye sekta binafsi na wawekezaji haina nguvu sana, na wala sheria kuchukua hizi, kwa maana kwa nini wewe ufanye hili. Na ndio maana leo kwa wale waliokuepo, kuna tulikuwa tunajaribu kuangalia kwamba hata mkaguzi wa hesabu za serikali kuwe na kipengele cha kuangalia asilimia ya wafanyakazi walioko pale, je, wako asilimia watu wenye ulemavu wako wangapi na ni asilimia ngapi. Ukiajiri asilimia 3 ya watu wenye ulemavu, sawa, lakini ukizidisha sio mbaya, mbaya ukipunguza. Na kwa sasa hivi tunavyozungumza, miaka 20-30 iliyopita tulikuwa tunazungumza elimu kwa watu wenye ulemavu, fursa zinapatikana, ajira hakuna. Yaani fursa zinapatikana wenye uwezo huo wa taaluma ile hapo. Lakini ndugu mtangazaji, leo hii tunasema ukitaka watangazaji hapa, studio itajaa. Kabisa. Ukitaka waandishi wa habari wenye ulemavu, studio itajaa. Ukitaka mawakili, mahakama zitajaa. Kwa hiyo sasa hivi tunavyozungumza, watu wenye ulemavu wenye elimu wapo wa kutosha, lakini ajira bado hazitoi fursa sawa kwa watu wenye ulemavu. Na kwa Tanzania yetu, kwa sensa ya mwaka 2022, mpaka sasa hivi tuna watu wenye ulemavu asilimia 11.7 nafikiri, ambapo ukichukulia kiwango hiki na ukachukulia kwa wale ambao wanaojai wanaohitaji ajira, karibuni watu wasingekuwa wanatembea mitaani. Ni kweli kabisa, Salim alichongea Bwana Omari. Mimi nimewahi kutembelea ajira poto mara nyingi tu. Fursa zinazotoka za serikalini, haijalishi ni ya daraja gani, ukishuka chini kabisa kule ili upate sehemu ya kutuma maombi, kuna vigezo hivyo. Mara nimeona kabisa ikitoa fursa ya ziada kwa walemavu, na inakuwa inataka pia ujaze ni wa aina gani, na inaandika kabisa kwamba wenye mahitaji maalum watapewa kipaumbele zaidi pamoja na wanawake. Kwa tuipongeze serikali kwa kuona hiyo, tuombe tu rai kupitia Kasri, hata makampuni binafsi yajiunge kwenye hilo. Kila mtu ana haki na kila mtu anaweza kufanya fursa, hususan watu wanajituma, wanasoma na vigezo wanavyo kweli. Na katika ushawishi wetu kama vyama, kupitia shirikisho na chama kimoja kimoja, tunajitahidi kukutana na
waajiri tofauti tofauti, aidha moja moja au kupitia chama cha waajiri, kwa sababu tunakubaliana kwamba Watanzania wengi huwa hatusomi miongozo, kwamba unaweza ukamuona ni afisa utumishi kweli, lakini kuna swala fulani labda mpaka umpelekee muongozo ule mezani. Kwa hiyo inawezekana huu muongozo wa ajira kwa watu wenye ulemavu bado haujaeleweka vyema. Kwa hiyo tunatumia jitihada nyingi tu kuweza kuwafikia waajiri na kupitia chama cha waajiri, ili kuwaelimisha miongozo inayotaka huduma kwa watu wenye ulemavu, kuelimisha sheria za ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2009 sheria namba 10 inasemaje, kuambia kanuni za nini sera ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2004 ambayo kwa sasa inafanywa maboresho inasema nini. Katika muonekano ule utatusaidia kwamba tutafikia wapi, lakini hapo hapo tulikuwa tunaangalia vile vile, kwa sababu kupunguza hizi changamoto kuna wale wenye uelewa lakini hawataki, tuone basi kutakuwa na sheria gani ambayo utakayozungumza iwapo mwekezaji fulani au kampuni fulani au eneo fulani halijaajiri watu wenye ulemavu, basi sheria gani itakayoweza kutoa hukumu kwa wale, aidha faini au kitu gani kitakachoweza kufanyika kwa mtu ambaye hajaweza kuajiri watu wenye ulemavu. Na labda niseme kwa miaka iliyopita, unajua vitu vinaenda vinabadilika. Kwa miaka iliyopita nakumbuka, ingawa nilikuwa mdogo, lakini na nilisikia kwamba ilikuwa ukiajiri watu wenye ulemavu kadhaa unapunguziwa kodi. Sasa ilipelekea wakati yani Muhammad Enterprises wakati ule iliajiri watu wenye ulemavu wengi sana pale Pugu Road. Lakini nafikiri ile sheria ilipofutwa ikabidi wale watu wenye ulemavu waondoke. Nashukuru sana bana bwana Abdullahi, na asante sana kwa kuja kuzungumza nasi. Asante sana kwa umetoa mengi sana, na uhakika katika yale uliyozungumza leo yataleta tofauti huko ilipofika. Asante sana kwa kuwa nasi kwa leo. Shukrani sana. Asante sana ndugu mtangazaji. Una sauti nzuri sana kwa utangazaji unajua. Mimi nashukuru, lakini bahati mbaya na kigugumizi. Nikipewa shughuli ya utangazaji inaweza kuwa nikapewa sasa. Hapana, mbona mzungumza vizuri? Kigugumizi kiko wapi? Naichukulia ni timing tu. Tuende vizuri. Ni mbona kuna mapumziko? Asante sana. Napenda kuchukua fursa hii na mimi kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania fursa nyingi sana zinatoka sasa hivi. Lakini vile vile kwa kumalizia zaidi, ni kuwaomba jamii wanaotulea watu wenye ulemavu, watoto na watu wenye ulemavu wenyewe, tusijinyanyapae sisi wenyewe. Tuzitafute fursa ziliko ili tuweze kuzitumia, na sisi tunahitaji kuwalea jamii ambayo si watu wenye ulemavu. Asante sana. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.